Hujambo tena mtazamaji wa Kenya 54 News, na kama vile unavyoona hapo kwenye screen yako ni jinsi ambavyo hali ilikuwa siku ya leo kule sehemu za Msambweni, maeneo ya Voi, Taita Taveta County, ambapo ubomuaji wa majumba ulianza asubuhi ya leo. Wakenya waliamka tu na wakapata tayari zile bulldozers na maaskari wamefika, wameanza kubomoa majumba yao. Kisa ni kwa nini? Ni kwa sababu ile ardhi ambayo hao Wakenya wamejenga kutoka pale sehemu za Msambweni inamilikiwa na Sparko Properties Limited. Huyu ni Muhindi kutoka kule sehemu za Mombasa ambaye anasema sasa anamiliki ile ardhi. Ile ardhi inasemekana ilinunuliwa kutoka kwa yule ambaye alikuwa anamiliki enzi za zamani, ambayo ni ile kampuni ya bata ya kutengeneza viatu. Hiyo kampuni ndiyo ambayo ilimuuzia huyu Muhindi. Na wamekuwa kesini, wamekuwa kotini waking'ang'ana kabisa ili hii ardhi iweze kurudi kwa mwananchi, lakini sasa juhudi za mwananchi zimegonga mpaka, zimegonga ukingoni, kwa sababu sasa serikali imeamurisha ama koti imeamurisha yule ambaye anamiliki ile ardhi ambaye ni Muhindi aweze kubomoa ile majumba, ndiposa kama kuna biashara zake anataka kufanya pale aendelee kufanya. Licha na kuwa Wakenya wamelalamika wakisema kwamba wameishi pale kwenye ile ardhi kutoka enzi za zamani 1963. Na kuna marais wengi ambao wamekuwa kiongoza na hawajawahi ingilia ile ardhi. Na ni kwa nini sasa William Samoei ameingia kwenye uongozi, hii serikali yake inahusika na visa kama hivi vya unyakuzi wa ardhi, kama vile ambavyo tuliona kwa majuzi kule sehemu za Mavoko, Machakos County. Ile ardhi ambayo ilikuwa inasemekana inamilikiwa na East Africa Portland Cement. Hivyo hivyo ndio watu waliweza kufurushwa, mashule zikabomolewa, mabiashara za watu zikabomolewa, majumba zikabomolewa, vile vile na makanisa yakabomolewa. Kwa hivyo ni jambo ambalo sio vizuri. Na viongozi pia kutoka hapa sehemu za Taita Taveta wakiongozwa na gavana wamesema kwamba hata wao hawakuwa wanajua kama kuna jambo kama hilo ambalo lilikuwa linakuja kutendeka pale kwenye kile kijiji cha Msambweni. Hata pia wao juhudi zao ziligonga mwamba, kwa sababu walijaribu kusimamisha ubomuaji wa yale majumba, lakini masharti ama orders zilikuwa zimetoka kotini. Na kama ni koti, mtazamaji, huwezi bishana na serikali. Kwa hivyo watu saa hii hawana makao. Over 3,000 people wameachwa bila mahali pa kuishi. Wako na watoto ambao walikuwa waingie shule Jumatatu, na sasa mambo ndio hivyo imekuwa. Kwa hivyo ni kilio kikubwa kwa wale Wakenya, wanaiomba serikali iweze kuingilia kati ili angalau iweze kuwasaidia, kwa sababu hawajapewa fidia yoyote. Wapewe hata mahali wanaweza kuishi. Hebu sikiza kilio cha Wakenya siku leo kutoka kule sehemu za Taita Taveta, na jinsi ambavyo ule ubomuaji wa yale majumba ulikuwa unafanyika kuanzia asubuhi mapema sana, hata kabla Wakenya wengine hawajaweza kuamka. Nyaje inafanya dhulma ya maskini, kwamba mash ana pesa ya kuhonga watu mamilioni, amehonga watu wakubwa, hata wengine wako ni ushirika wa chamba, wengine ni wakubwa kubwa ambao wengine tunataa na tunajua kwamba amekula hizo pesa kwa mash mamilioni. Sasa sisi maskini tutaenda wapi? Kama mimi nililitaya mwaka 10 imekusha, nguvu yangu, pesa yangu, kila kitu nimeinvest nyumba 17, karibu 17 years. Nimeinvest hii nyumba kujenga kila kitu. Watoto wanasoma. Hata nimemnyima hawa soma haya hali ya juu, lakini Mungu anafungua njia wanasoma. Nikainvest hii nyumba 17 years, pesa zangu pole pole. Sahi sina hata shilingi 1,500 kwa bank, 2,000. Nimekopa deni za watu karibu milioni 1, 1.7 million nishakopa, bado nalipa kila mwaka. Nashindwa nitalipa namna gani, na itakuwaje maisha yetu, itaendaje, na imekuwa nini? Kwamba tuliambiwa kwamba mash amefanya agreement na watu wakubwa kwamba alipwe pesa zake za ardhi, aache kubomoa msikiti na kanisa na manyumba za watu. Tulikuwa tunagojea ripoti hii mwaka hii kwamba mash atapatiwa pesa yake na serikali, mwananchi atapata haki yao. Hebu niambieni, mimi nimeishi hapa mwaka 17. Je, kuna mama zetu ambao wa kaburi za babu zao, watoto wao na bwana zao ziko hapo, na alikuwa nyanya mwaka 100 na mwaka 127 nakumbuka,
mama kodi kule achini, wote makao yao itaendaje, na wazee wao walilala hapa kaburini Voi, wako hapa chini Sambweni, walijenga manyumba, watoto wengine walizaliwa mbele yetu, sasa wako na mabibi na watoto, wataenda wapi na watoto yao? Sisi wote kwa jumla, kabila tuko kabila moja, kwa Mungu haina kabila, sisi tuko pamoja, kama mimi ni Mtaita, bibi yangu ni Mtaita, mimi ni Muindi Asia, lakini mimi ni Kristo. Naomba kwa serikali mambo gani wanafanya udhulumu maskini, kuchukua haki ya maskini, na kuona hawana hatuna masla, dakika hii nina family nitaenda wapi? Sina nyumba Mbasa, sina nyumba Voi, niko nyumba Lokichokio. Nitaenda Lokichokio lini? Itakuwaje maisha yangu na uzee ndio hii inaingia, na maugonjwa mengine maradhi ziko inaingia. Sasa nashindwa kusema hii serikali ya Ruto inafanyaje, na watu wakubwa ambao ni Voi hapa wengine wameshikana magroup kuchukua mamillions pesa kwa mash, wajaziwe mafuko, wajaziwe malori matipa, lori semitrela kubwa kubwa na maunga na bunda za manoti, wanaweka kwa mfuko, leo kila moja amegaukia sisi. Mimi naona tu ni sawa, Mungu atalipisha. Kwa mash ataugua huyu tajiri Muindi ambao ni milionea, anajifanya Mombasa mzima ni yake, government yote na serikali iko kwa mkono ya mash, lakini mash siku moja ataona lio ya maskini, na lio ya maskini kikuja ya kabila zote tuko pamoja, wataita kwa jumla wote. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile hali ilikuwa siku ya leo, ambapo maofisa wa usalama walikuwa wamesimamia ili wahakikishe kwamba yale majumba yameweza kubomolewa, ndiposa yule mwenye anadhaniwa kuwa ndio mmiliki halali wa ile ardhi aweze kuchukua ile ardhi. Na pia mtazamaji, na ukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi zaidi mtazamaji wangu. Sisi si wenda tungepewa notice hapa, tungekuwa tumetoa kila kitu. Na tungefuata sheria. Hakuna notice tumepewa. Hao viongozi kama walipata notice walifanya makosa, juu wangetujuliza sisi watu wenyeji. Wangetuambia bana kuna notice.